Tatiana Kuru. Naam, shukran sana Maria Nyambura. Mtazamaji, moja kwa moja tunaelekea hadi Transmara, maanake tunaarifiwa kwamba waziri wa usalama Profesa Kithure Kindiki anazuru eneo hilo leo kutathmini hali ya usalama kufuatia machafuko yaliyochochewa na mzozo wa mpaka wa Enoretet na Nkararo. Ziara ya Kindiki inajiri, mtazamaji, wakati ambapo uhasama unazidi kutokota baina ya jamii ya Isiria na Irwa Shinkishu eneo hilo. Crispin Otieno yuko Transmara na sasa naungana nasi mubashara, tujuze mengi zaidi. Kwako Crispin. Namlulu, tayari tumefika katika eneo la Transmara Magharibi, hapa ikiwa ni katika mpaka wa Nkararo na Enoretet, eneo ambalo limekuwa limekumbwa na machafuko kwa miaka mingi. Mara mwisho machafuko kuonekana hapa ni siku mbili zilizopita, na wakati tunavyozungumza Lulu, tayari waziri wa usalama wa ndani Profesa Kithure Kindiki tayari ametua katika ama ndani ya shule ya msingi ya Nkararo na kufululiza pamoja na maafisa wa usalama hadi eneo ambalo linatarajiwa kuwekwa kwa kambi ya GSU eneo hili, kama njia mojawapo tu ya kutafuta suluhu la kudumu katika eneo ambalo limekumbwa na machafuko. Hapa nilipo ndio mkutano wa hadhara utakuwa ukifanyika ukiongozwa na waziri huyo wa usalama Profesa Kindiki. Kabla ya kufika hapa Lulu, kutakuwa na mkutano ambao utakuwa ukijumuisha viongozi mbalimbali kutoka jamii hasimu ya Irwa Shinkishu pamoja na jamii ya Syria, ambapo kila upande wametuma watu 10 katika mkutano huo. Pia kutakuwa na mkutano wa usalama. Baada ya mkutano huo kukamilika rasmi, watakuwa wakirejea katika eneo hili. Na hapa nilipo nimesimama katikati ya mpaka ambao umekuwa umekumbwa na mzozo. Kama unavyotizama mpaka huu unaelekea hadi mwisho kule mbele, hapo ndipo kambi ya GSU inatarajiwa kujengwa. Na hii ndio mpaka pia ama mpaka huu ndio ule wa Natembeya, aliyekuwa mratibu wa bonde la ufa wa kitambo, na yeye ndiye aliweka mpaka huu. Unavyotizama upande huu mwingine unatokea hadi katika eneo ambalo linatofautisha jamii ya Irwa Shinkishu ama katika mpaka upande huo. Na Mlulu, wakati ambapo tunasubiria mkutano huu kuanza rasmi hapo baadaye, mahali ambapo nimesimama upande wangu wa kushoto ni jamii kutoka Syria. Kama mpiga picha wangu anaweza kuonyesha kile ambacho kinaendelea hapa, hao tayari ni wale kutoka upande wa Syria, wamefika hapa tayari kusikiza kile ambacho ama waziri wa usalama wa ndani Profesa Kindiki atakuwa akiyazungumzia katika eneo hili, kama njia mojawapo tu ya kutafuta suluhu la kudumu. Upande wangu wa kushoto ni upande ambao ni kutoka kwa jamii ya Irwa Shinkishu. Wao pia wanaendelea kumiminika katika eneo hili, na kama njia mojawapo tu kueleza taswira jinsi ilivyo katika eneo hili Lulu, mpaka sasa hakuna naye kando na mkutano huo kutarajiwa kufanyika. Kila upande wanaufika na kukaa mali wenzao wako, na upande mwingine pia vivyo hivyo, na kuna pia naye aliye tayari kuzungumza kwa sasa, kwani wako na viongozi wao ambao wanashughulikia masuala ya kuzungumzia kwa niaba ya jamii yao. Hivyo ndivyo hali ilivyo. Kwa hivyo tutakuwa tukiendelea kukita kambi katika eneo hili, na vile vile muhimu kusema kwamba hivi majuzi tumekuwa tukiona watu kadhaa wamekuwa wakipata majeraha mbalimbali ya mishale, wengine wakiendelea kupata matibabu katika hospitali mbalimbali maeneo jirani katika eneo hili kama kaunti ya Kisii, kuna wengine wako huko. Na vile vile kuhusiana na machafuko ambayo yamekuwa yakiendelea katika eneo hili, takriban watu 20 tayari wamekwisha kamatwa na maafisa wa usalama kama njia mojawapo tu ya kuhakikisha kwamba amani imerejeshwa katika eneo hili. Vile vile tulipokuwa ama mara mwisho alipokuwa eneo hili, kamishna wa kaunti ya Narok Isaac Masinde pia aliweza kusema kwamba wakati huu watakuwa ange zaidi, na pia wanaendelea kuchunguza baadhi ya wanasiasa ambao wanashutumiwa kwa kuchochea vita ambavyo vimekuwa vikiendelea katika eneo hili la mpaka. Kwa hivyo kama runinga ya Citizen, tuko ange zaidi, tutakuwa tukiyafuatilia matukio katika eneo hili la mpaka, na pindi tu waziri wa usalama atakapotua hapa, basi tutakuwa tunasikiza atakuwa na yapi kama njia
mojawapo ya kuleta amani ama suluhu la kudumu katika eneo hili la mpaka wa Inoretet na Nkararo. Itakumbuka kwamba ziara hii yake Profesa Kindiki ndio ziara ya kwanza tangu kuchaguliwa kama waziri wa usalama wa ndani. Kwa hivyo tutakuwa tunarudi tena kwenu pindi tu wageni ama viongozi hao watakuwa wamefika hapa tuweze kusikia kila ambacho watakuwa wakizungumzia. Kikuu ni kuleta amani katika eneo hili la mpaka ambalo limekuwa na machafuko kwa takriban zaidi ya muongo ama kwa zaidi ya miongo minne. Lulu. Naam, shukrani sana Crispin Otieno, ama kwa hakika umesema kwamba tunatumai kwamba suluhu ya kudumu itapatikana na amani.